Nyama. Nyama. Ya kuku. Nyama. Ya mbuzi. Nyama. Ya kondoo. Nyama. Ya jirafu. Nyama. Nyama. Ya ng'ombe. Nyama. Ya jirafu. Nyama. Nyama. Ya mbuzi. Ya kuku. Ya kondoo. Ya jirafu. Skamares. Na kaila wa siku hizi anapenda kujiringa. Anatoa skamares. Anadunda dunda na dunda dunda na dush. Kamares. Nasoni wa siku hizi anapenda kujiringa. Anatoa wise kamaris. Anadunda dunda na dush. Kamaris. Na kiki wa siku hizi anapenda kujiringa. Anadunda dunda na dunda dunda na dunda dunda na dunda dunda na dunda dunda na dunda. Kamaris. Rama maka hizi anapenda kujiringa. Anadunda dunda na dunda dunda na dunda dunda na dush. Kamaris. Na wote wa siku hizi wanapenda kujiringa. Wanadunda dunda na dunda dunda na dunda dunda na dush. Yay! Milk, 2 tablespoon sugar, and then my strawberry ice cream. Let's do this. And some chips for dinner. Yay!
Look at that, guys. My final products. Magic. Yummy. Sausage, chips, magic. Yay. That's all right.